Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Manguko TV, na hii leo tunaendelea tena na masomo mazuri kabisa kuhusiana na watu wote ambao wenye kusumbuliwa na tatizo hili la macho. Ndugu zangu wana Mangolingwa, kuna kadhia kubwa sana imetokea kwa sasa. Ni kadhia ambayo inatokana sana na haya maradhi ya ugonjwa wa macho. Kuna ugonjwa ambao umesambaa sana katika jiji la Dar es Salaam, na ni ugonjwa ambao unaoathiri sana watu wengi, watoto wadogo na hata watu wazima. Na ni ugonjwa ambao kuna baadhi ya marafiki zangu wamenifuata inbox na kuniambia, "Sheikh, katika hili tusaidie, tunafanyaje?" Kwa sababu ni ugonjwa ambao kuna baadhi ya watu ambao nimeelekeza cha kufanya, na alhamdulillah ala kulli hali watu hao wamekuwa ni kupona. Ndugu zangu, kuna huu ugonjwa ambao unaokomba watu wengi sana, kwa maana kwamba una dalili ya mtu kuanza kupata kuwashwa na macho. Macho yanakuwa yanamwasha sana, lakini then baada ya hapo hizi asili za kupekopo hizi huwa zinawasha washa, lakini muda mwingine macho yanakuwa mekundu, na muda mwingine, wakati mwingine, macho huwa yanauma. Lakini baadhi yao wameniambia kwamba wanapata na maradhi ya kichwa, wanasikia maumivu ya kichwa. Jambo la kwanza la kukushauri unapopata tatizo kama hili, jambo la kwanza, nenda kwanza hospitali kapone ukapime. Then baada ya kupima, naamini insha Allah kama tatizo litakuwa ni fulani, utajitibia, madaktari atakupa dawa. Lakini ima ikiwa wewe haupo karibu na hospitali, kuna wengine ambao wanaishi makazi yao ni mbali na hospitali, basi chukua dawa hii ya haraka, tumia insha Allah, kwa idhnike Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuponesha, fa bi idhnillahi ta'ala. Ishi ipo vipi? Ipo hivi. Kwa mtu ambaye macho yake imekuwa mekundu sana, au yanamuuma sana, au yanamwasha sana, kuna hii dawa. Ni dawa ambayo ukitajua jina lake unaweza kastuka sana, ukaona dawa hii ndio hii, mbona kali, mbona kidogo dogo sana. Hapana, ndiyo dawa hiyo, tumieni. Kwa sababu kuna watu ambao nimewaambia tumie dawa hizi, na alhamdulillah kwa maradhi yao ya macho ambayo yamekaa sasa hivi wamepata nafuu, wamepata kupona. Dawa yenyewe ni hii. Kwanza, jambo la kwanza, jitahidini sana kwa sasa hivi, tahadhari kabla kuelezea dawa, jitahidini sana kwa sasa hivi, epukeni sana kusalimiana kwa kupeana mikono, hasa kwa kipindi ambacho unamwona mtu huja maradhi ya macho, usimpe mkono. Sio kama tunapingana na dini, hapana, ila muda mwingine tahadhari ni bora kuliko tiba, au kinga ni bora kuliko tiba. Unaona mtu ambaye macho yake yanamwathiri sana kashapata maradhi haya, kwa maana kila dakika anakuwa anajikuna, anajiwasha katika macho yake, anajikuna. Sasa kuna zile nta au matemate au umajimaji ambao unapatikana kutoka katika kope au katika macho, mithili machozi, mule huwa kuna bakteria huwa zinakaa. Sasa sisi bakteria anapokuwa anajikuna, hali ya kuwa hajaosha mikono yake, wewe ukaja kumshika naye pia uso ukakuwasha, ukajikuna, ukajigusa kwenye macho, basi manake utakuwa umefanya transmission, kwa maana umesafirisha wadudu kutoka katika mwili wa yule umeja katika mwili wako. Sasa tahadhari ni muhimu. Jambo la kwanza, tunashitakiwa tujitahidi tusipane mikono, hasa kwa kipindi hichi cha maradhi. Lakini cha pili kinachotakiwa ni kwamba tujitahidi sana, ndugu zangu, tuwe watu ambao mara kwa mara tunanawa mikono, mara kwa mara tunanawa mikono. Lakini jambo lingine tena, kwa maji safi na salama, sawa, na sabuni yako utakuwa naosha mikono yako, unaosha na uso mara kwa mara. Lakini jambo lingine ambalo tunatakiwa tuwe nalo sana, basi tunatakiwa sana tujitahidi sana tuwe ni watu ambao tuepuke kushika au kushare baadhi ya vitu. Kuna watu ambao utakuta mtu usengine ana maradhi haya ya macho, lakini una share na simu, una share na vifaa, laptop, computer na kadhalika, lakini mwisho wa siku una share naye vitu vingi sana. Sasa unavoshare hujui yule mtu ana matatizo ya macho, wewe unachangia, unashika hali ya kwa itakashaje kuna kashashika pale, kwa maana utafanya vile vile transmission ya virusi au bakteria, utakuwa unafanya transmission katika mwili wako na mwili wake yeye, sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku tujitahidi sana tuwe ni wenye ambao kuwaepusha ndugu zetu au kujiepusha na sisi kutokana na maradhi haya ambayo yenye kutukabili. Dawa yenyewe ni hii, ndugu zangu, kuna hii dawa inaitwa kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni dawa kubwa sana, late kama mngejua. Kitunguu saumu ni dawa moja kubwa sana, late kama mngejua, na hasa haya maradhi ya machomacho haya, kitunguu saumu inatibu vizuri sana. Kwanza ifahamike hichi kitunguu saumu ni antibiotic, sawa.
ni kitu ambacho chenye kuwa vijidudu. Sawa. Lakini pia ukiachana kwamba antibiotic hii ambayo ni kitunguu saumu au ginger ni kitu kingine ambacho kwamba ni dawa nzuri sana katika kuua vijidudu lakini pia kusafisha macho. Kwa mtu ambaye macho yake yanamsumbua basi cha kufanya kitu kimoja. Chukua punje moja kitunguu saumu. Kisha itwange itwange ponde ponde. Baada ya hapo chukua kitambaa chukua safi. Edumbukize kile kipunje ambacho umekitwanga twanga cha kitunguu saumu ule, then chukua na vijimaji kidogo. Tonesha vijitone. Baada ya hapo hakikisha utachukua hii kitunguu saumu ambacho tayamule katika kitambaa na maji, utakuwa ni mwenye kukichanganya vizuri kabisa kisha kifunge. Sawa? Baada kufunga itakuwa ndawa ya kwanza imekaa pembeni. Dawa ya pili utachukua kitunguu saumu kingine cha pili, utakitwanga twanga, then utachanganya na maji. Kwa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Utachoa kitunguu saumu cha kwanza, utachanganya na maji, utaosha uso wako. Alafu cha pili, baada kuosha uso wako, utatafuta mtu utampa, utamwambie akutoneshe vitone viwili katika macho yako. Atachoa kitone cha kwanza, atatoneshea huko jicho la kwanza, kitone cha pili atajicho la pili. Then baada hapo pumzika. Fanya hivyo asubuhi na usiku. Haya maradhi ya macho yatapotea biidhnillahi ta'ala. Hutoka kuamini. Hii kwa watu wazima. Kwa watu wadogo ambao wenye umri kuanzia miaka 5 kwenda juu, basi tumieni sana. Sio kutoneshea. Chukua kitunguu saumu punje mbili, ponda ponda, changanya na maji tawa sana wala glasi moja. Baada ya hapo tumia kumosha uso wake au atatumia kuosha uso wako mara kwa mara. Na insha Allah maradhi hayo ya macho yatakuwa yenye kupotea. Ila kwa watu ambao karibu na hospitali, basi wewe kwanza hospitali ndio kapime. Ujue ni ugonjwa gani na kusumbua, then baada ya hapo utapewa utaratibu maalum kutoka hospitalini. Kwa mtu ambaye anahitaji kutumia hii basi atumie, insha Allah atakuwa mwenye kupona biidhnillah ta'ala. Jina langu naitwa Al-Habib Mangulingwa, tupo hapa kupeana faida tu. Tumieni hizi dawa na haya maradhi yatakuwa yenye kuondoka. Ni ugonjwa ambao unakuja na upepo. Ugonjwa ambao unakuja na upepo. Leo naumwa huyu, kesho huyu, ni ule ugonjwa ambao huwa unatokea katika mazingira ambayo Mungu mwenyewe ndiye mwenye kuyaleta. Sasa basi, kama bado ya subscribe, usisahau ku subscribe. Ahsante.